Tani kwa tumeenda kuvua kutafuta maisha katika pilika pilika zetu za uvuvi tukabatika Coast Guard wakaja akatukamata. Tulikuwa tumeshikwa na hizo neti ambazo kumbe ni haramu. Sasa na sisi tulikuwa hatujui kwa kweli tukawa tumekamatwa na Coast Guard, lakini kwa vile utulivu wetu na unyenyekevu wetu wakatuelewa na wakabidi watu samehe. Hiyo ofisi ambayo kama tumepelekwa hapo ni ofisi ya ODPP. Sasa ilikuwa sisi tupelekwe mahakamani. Lakini sasa wakatuelimisha pale kwa kuwa hili kosa sisi ndio la kwanza. Sasa wakatuelimisha kwamba madhara zile neti ambazo kwamba sisi tumekamata nazo ndio kabidi sasa tukapewa barua tukamenye kusaini hapo kwamba kwa msamaha wa hiyo ofisi kwamba tushishikwe na kosa lingine. Endapo tutakuwa tumeshikwa na kosa lingine basi kwa sisi nsugu vichwa maji. Kwa ufupi ndani ya miezi sita mkishikwa na kosa na hili ambalo kwamba sisi leo tunawasamehe basi litafufuliwa tena. Najisikia furaha kwamba nimekamatwa na kosa lakini nimekuwa niko huru sahihi. Naendelea na maisha yangu, napambana na familia yangu, maisha yanasonga mbele.